Karibu tena katika sehemu yetu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri inayokwenda kwa jina la Lusajo Holland. Twende pamoja. Kijana mdogo Godi, kijana mwenye urefu wa wastani, mwenye uso mpana kiasi na ndevu nyingi alizopenda kuzichana kazipaka mafuta zikang'aa, mwenyeji wa mkoa wa Mbeya ambaye alikuwa amebahatika kuajiriwa katika kiwanda cha nguo ndani ya jiji la Dar es Salaam, akadhamiria kutafuta nyumba maeneo ya Sinza ili iwe rahisi kufika kwake kazini na kurudi nyumbani. Haikumpa shida sana kumpata dalali wa maeneo ya Sinza, kwani aliwahi kuishi hapo awali kipindi akiwa anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam na kumaliza hapo miezi kadhaa iliyopita. Ikiwa ni mida ya mchana, akiwa kwa rafiki yake Apollo ambaye awali walisoma naye chuo kikuu, akachukua simu yake na kupekua jina moja baada ya lingine na kukutana namba moja aliyokuwa misevu dalali Ngosha. Akaamua kumpigia mara kadhaa lakini simu yake haikupokelewa. Yapata dakika 10 baadaye simu yake ikaita kwa namba ngeni, akaipokea. Halo. Yes, halo. Unaongea na dalali Ngosha hapa. Nimepata missed call yako. Oh, Ngosha, mdogo wako Godi hapa. Nipo mjini. Nataka chumba bwana, maeneo ya Sinza hii. Ikiwa kuanzia Sinza Mgabe mpaka maeneo ya Sinza Mori hivi katikati, nadhani haitakuwa mbaya. Oh, ulipotelea wapi mdogo wangu? Dalali Ngosha aliongea. Sema safi. Kuna chumba kimoja Palestina pale. Kiko vizuri, kitakufaa. Kama unataka safe unaweza kuja hata saizi. Haraka haraka Godi akajiandaa na kuchukua bodaboda mpaka Sinza Palestina, ambako akakutana na dalali na kuelekea nyumba ilipokuwa. Haikuwa mbali sana kutoka hospitali ya Palestina. Walipofika wakamkuta mama mwenye nyumba akiwa na mabinti wawili ambao walikuwa wameletwa pale na dalali mwingine kwa ajili ya kuangalia chumba pia. Dalali Ngosha akasalimiana na mama mwenye nyumba ambaye alipomwona akamtania, wakacheka huku wakaingia ndani kuangalia nyumba. Baadaye Godi akawa amekipenda chumba na kuamua kulipia kiasi kidogo cha pesa. Siku mbili baadaye akanunua vitu vya ndani na kuhamia. Siku tatu baadaye kutoka Godi alipohamia katika nyumba hii na kuanza kazi, siku moja majira jioni akiwa amekaa katika chumba chake akiangalia filamu, alisikia mlango wake ukigongwa. Akanyanyuka na kwenda kuangalia ni nani aliyekuwa kigonga. Alipofungua tu mlango akagundua kuwa alikuwa ni mama mwenye nyumba. Oh, mama, karibu. Akamkaribisha huko akitabasamu. Mama mwenye nyumba naye akaonyesha tabasamu pana kidogo kisha akaitikia. Asante, sema sina namba yako, nimeona nifike nichukue ili iwe rahisi wakati mwingine kukupa baadhi ya taarifa muhimu. Alikuwa akiongea huku akimkabidhi simu yake Godi ili aandike namba yake iliyokuwa ni iPhone 7 Plus iliyoonekana kuwa mpya kabisa. Pasipokuwa na hiana, Godi akachukua simu na kuandika namba yake katika simu na kumkabidhi. Mara baada ya maongezi hapa na pale, Godi akarudi ndani na kuendelea kuangalia movie huku akiwa anaendelea kubugia mvinyo taratibu mpaka ilipotimu mida ya 5 usiku. Mara akapokea ujumbe kupitia WhatsApp. Lakini ulikuwa ni ujumbe ambao haukuwa ujumbe tu, uliambatana na picha moja ya mama mwenye nyumba. Godi akausoma ujumbe na kupigwa na butwa kisha akajisemesha. Kwa nini anitumie picha yake sasa? Ilikuwa picha iliyomuonyesha mama mwenye nyumba akiwa amevaa dera. Dera lilishindwa kuzuia shapu lake kubwa lililojichongwa barabara
licha kuwa na umri kati ya miaka 45 mpaka 50 hivi. Akasonya na kujibu ujumbe. Oh, sawa mama. Kesho yake asubuhi ikiwa ni majira ya saa 1 asubuhi, Godi akiwa anatoka katika chumba chake akakutana na mama mwenye nyumba naye akiwa anafua nje. Shikamoo mama. Godi akamsalimia huko akifunga mlango wake. Oh, kumekucha. Mama mwenye nyumba alikuwa akiongea huko akifuta mikono yake kupitia nguo iliyokuwa pembeni kwa ajili ya kufuliwa pia. Akanyanyuka wakati Godi akimaliza kufunga mlango kisha akamfuata na kusimama nyuma yake. Godi alipogeuka akashtuka kuona mama mwenye nyumba alikuwa karibu yake kabisa kiasi cha kugusana vifua huku akitabasamu. Godi akawa amepigwa na kigugumizi na kukosa la kuongea. Akaongea kwa shida huku sijui anaongea nini. Mama umemaliza kufua tayari? Aliuliza huku akirudi nyuma. Na kabla hata hajajibiwa swali la kwanza, akaongeza neno lingine. Mimi naenda kazini, kuna majukumu niliacha. Mama mwenye nyumba hakuongea kitu zaidi ya kutabasamu huku akimtazama kwa makini uso wake. Akiwa na wasiwasi, Godi akajaribu kumpita lakini akadaa kwa mkono na mama mwenye nyumba na kumwambia, kama una nguo chafu unaweza kuniachia nikakufulia mimi. Leo mimi nitashinda hapa hapa, so naweza kukusaidia. Godi akajichekesha kifumbavu, ni kama mwenye aibu kidogo. Alijaribu kuificha aibu yake kwa kulinda wanaume wake. Nashukuru. Ni safi mama. Niliziacha jana kwa dobi. Yaani jioni nilikuwa nimepitia, nilipitia pale nikawa nimechukua. Ziko vizuri. Lakini wakati huo mama wa nyumba bado alikuwa ameushika mkono wa Godi. Mara kasikika kikohozi kutoka pembeni. Haraka mama mwenye nyumba akamwacha mkono huku akirudi haraka alipokuwa kifua. Godi akageuka kuangalia ni kikohozi cha nani, ndipo akagundua kuna mzee alikuwa akitoka ndani upande wa mama mwenye nyumba akiwa amejifunga taulo, ambaye baadaye alisimama na kumtazama Godi kwa makini kisha katikisa kichwa chake na kurudi ndani. Godi alikuwa hamfahamu, lakini haikuacha shaka kuwa huenda yule ndo alikuwa mume wa mama mwenye nyumba, ambaye mara kadhaa majirani wasikika wakimuita Bi Husna. Godi akatoka na kuelekea kituo cha daladala huku akijiuliza maswali kadhaa na kukosa majibu. Licha kuwa nafsi yake ilikuwa imeanza kukiri wazi juu ya ujio wa hatari katika maisha yake, alipofika ofisini siku hii hakuwa sawa. Na kuna wakati mpaka bosi wake akamuuliza, upo sawa kweli leo? Naona kama utendaji wako wa kazi uko slow sana na umekuwa mnyonge kidogo. Akajitetea kuwa yuko sawa na kuendelea na majukumu yake mpaka jioni alipotoka na kuelekea moja kwa moja nyumbani kwa rafiki yake Apollo na kumsimulia alikuwa ametokea asubuhi ya siku hiyo. Oho, mwanangu. Wewe sasa sio Godfrey tena, wewe ni Godlove. Nakuona unavyoenda kuishi bure mdogo wangu. Ila ya kodi batani tu. Apollo alikuwa akiongea huko amesimama na kumpiga piga Godi katika bega lake, ambaye alikuwa kitabasamu huko akionyesha mshangao ambao ulishindwa kujificha akimtazama Apollo. Hivi mwanangu, uko serious? Unanishauri matatizo kweli? Acha bwana. Godi alikuwa akiongea huko akinyunyuka kwenda kwenye friji na kumimina mvinyo katika glasi iliyokuwepo na kupiga funda zito. Wakati huo Apollo alikuwa amekaa akimtazama na kumwambia, mwanangu, mimi nakwambia ukweli. Zari hero, weka kizembe. Japo da sema demu wako atakuja kumwagiwa tindikali pale mwanangu. Akamaliza kuongea wakacheka wote na kuendelea na stori zingine. Baadaye ilipotimia mida ya 4 usiku, Godi akatoka na kuchukua bodaboda iliyompeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake na kuingia moja kwa moja kupika chakula.
Wakati ikiwa bado anaendelea kupika, mara akasikia mlango wa nyumba yake ukiwa unagongwa. Wazo likampeleka moja kwa moja kuwa atakuwa alikuwa ni mama mwenye nyumba. Akakaa kimya kidogo, ni kama asikii kile kilichokuwa kikiendelea. Mlango ukaendelea kugongwa, na baadaye akaamua kunyanyuka na kwenda kufungua. Alipofungua akakutana na binti mmoja alionekana kuwa mrembo kiasi. Baada ya salamu, haraka akaelekea kutangaza shida yake. Samani kaka yangu, mimi naitwa Miriam, jirani yako naishi chumba cha mwisho pale, akaongea huku akinyosha kidole kuelekea katika chumba chake. Nimepata changamoto, TV yangu imepiga shoti, naona moshi unafuka pale, naogopa kusogelea, naomba ukaniangalizie. Pasipo kuwaza zaidi, Godi akarudi ndani na kuvaa vesti, kwani kifua kilikuwa wazi. Kisha akaelekea katika chumba cha Miriam. Miriam alikuwa ametangulia mbele na kufungua mlango, akionyesha kwa kidole sehemu ambayo TV ilipo. Haraka Godi akaingia ndani na kwenda kuzima kwenye swichi, na kisha akachomoa TV kwenye umeme. Hii imepata shoti tu dada yangu, nadhani umeme utakuwa ulizidi kidogo, alikuwa akiongea huku akijaribu kunusa upande wa nyuma. Ilikuwa ikitoa harufu kidogo kwa kuungua. Wakati huu Miriam naye akaingia ndani na kusogelea pale TV ilipowekwa. Baada ya zoezi hili, Godi akaaga na kutoka. Lakini alipofika mlangoni, wakakutana moja kwa moja na mama mwenye nyumba, ambaye alikuwa anataka kugonga mlangoni kwake, yani kwenye chumba cha Godi. Walipotazamana, mama mwenye nyumba akaonyesha kama mwenye kupigwa na butwa kumuona Godi akiwa anatoka kwenye chumba cha Miriam. Godi akawa akisogea taratibu kuelekea katika chumba chake, huku akimtazama mama mwenye nyumba, ambaye alionekana kuwa mwenye hasira sana. Godi alipomfikia, aliona mama mwenye nyumba akiwa ameshika hotpot mkononi. Haraka Bi Husna akamshikisha hotpot kwa hasira na kuingia katika nyumba yake. Godi akabaki akiwa ameshikilia hotpot, huku akiwa katika hali ya kudua kwa dakika kadhaa, kisha akaamua kuingia ndani. Lakini kabla hajaingia ndani, akageuka na kuangalia upande wa dirisha la mama mwenye nyumba na kumuona yule mzee alimuona asubuhi akiwa anamwangalia, kisha akafunika pazia. Bado akahisi kuchanganyikiwa zaidi. Kichwani akawa akijiuliza maswali mengi pasipokuwa na majibu kamili. Alipoingia, alitoa hotpot mezani bila kulifungua na kuelekea moja kwa moja jikoni, ambako akaendelea na mapishi, na baadaye akarudi kulifungua hotpot ambalo ndani lilikuwa lina biriani. Akalibeba moja kwa moja na kwenda nalo mpaka jikoni na kumwaga chakula kwenye jaa dogo la takataka na kuendelea kuandaa chakula chake. Baada ya kula, ilipotimu mida saa sita na madakika, akiwa bado hajalala, alikuwa bado anachati na mpenzi wake Lina, ambaye alikuwa akiishi masomoni nchini Uganda. Mara ikaingia message WhatsApp na kufanikiwa kusoma pale juu ya kioo. Ilikuwa imetoka kwa mama mwenye nyumba ikisomeka, naomba tuongee. Hakufungua ujumbe na kuamua kumwaga Lina, kisha kazima data na kulala. Kesho yake asubuhi akaamka alfajiri sana na kuosha vyombo alivyokuwa amevitumia usiku uliopita na hotpot aliyokuwa amekabidhiwa usiku na mama mwenye nyumba, yani Bi Husna. Kisha akajiandaa na kutoka. Alipofika mlangoni, akakutana na Miriam ambaye wakasalimiana. Baadaye Miriam akaomba namba yake ya simu. Godi naye hakuwa na hiana, akampa na kutoka. Akiwa njiani anaelekea ofisini, akapokea ujumbe kutoka kwa Miriam akimshukuru kwa msaada wa TV jana. Ilikuwa ni message iliyokuwa imeambatanishwa na utambulisho chini, kwani Godi wakati huo hakuwa na namba ya Miriam awali. Wakati wote huu alikuwa hajawasha data katika simu yake mpaka alipofika ofisini. Siku hii alipofika ofisini, alikuta wafanyakazi wenzie waliokuwa wamefika tayari mapema, wakionekana kuwa wenye hali ya huzuni kiasi.
hali iliyompa wasiwasi kidogo, lakini hakuoji lolote zaidi ya kuendelea na majukumu yake mpaka ilipotimu mida ya saa nne na nusu. Mara baada ya muda wa kunywa chai kwa wafanyakazi kuisha, kikaitishwa kikao cha dharura cha wafanyakazi, na haraka wafanyakazi wote wakakutana katika ukumbi wa mkutano na kutulia, huku minong'ono ya chini chini baina ya wafanyakazi ikawa ikiendelea na kuulizana nini kitakuwa kinaendelea. Wengine wakadai kuwa bosi wao Mr. Rumoki alikuwa amepata ajali usiku wa siku iliyopita na hali yake haikuwa nzuri. Dakika kadhaa waliingia moja kati ya viongozi wa bodi wakiwa wameongozana na sekretari, ambaye alifika moja kwa moja na kusimama, kisha akazungumza machache na kumkaribisha mmoja wa viongozi waliokuwepo, ambaye akatangaza kuwa aliyekuwa mwenyekiti na meneja wa kiwanda alikuwa amefariki mara baada ya kupata ajali usiku wa siku iliyopita akiwa anatoka kwa mkoani Morogoro ambako alikuwa na safari ya kikazi. Hivyo katangaza ratiba ya mazishi na kutangaza kwa siku hiyo shughuli za kiutendaji zote zingesimamishwa kwa muda kwa ajili ya kuhudhuria taratibu za mazishi. Wakachaguliwa wafanyakazi wachache ambao wangeenda kushiriki mazishi. Godi akachaguliwa kuwa mmoja kati ya wafanyakazi waliokuwa wamechaguliwa kuambatana kwenda katika mazishi. Ilipotimu mida ya saa sita na nusu, safari ya kutoka ofisini ikawa imeanza, na baada ya muda kidogo gari za ofisi zikawa zinaingia nyumbani kwa Mr. Rumoki aliyekuwa akiishi maeneo ya Mikocheni ambako tayari taratibu za mazishi zilikuwa tayari zimeanza. Alitakiwa kuzikwa mchana wa siku hiyo hiyo. Godi akiwa amekaa na mmoja wa wafanyakazi wenzie, akamuona mwanamke mmoja akiwa ameshikwa na wanawake kadhaa huku akiwa analia kwa uchungu sana. Alipojaribu kutazama kwa makini, akagundua kuwa alikuwa ni Bi Husna, yaani mama mwenye nyumba. Akiwa bado anajaribu kuangalia kwa makini na butwa kiasi, mara akasikia sauti kutoka katika moja ya wafanyakazi waliokuwepo kuwa yule ndiye aliyekuwa mke wa bosi wao aliyefariki na waliachana miezi kadhaa iliyopita. Kusikia maneno haya, Godi akapigwa na butwa zaidi, huku fununu zikiendelea kwa huenda ndiye atakuwa msimamizi wa kiwanda kwa sasa mpaka pale atakapopitishwa na bodi au la. Hapa kichwa kikaanza kumuuma Godi, akahisi kupoteza kazi. Kulikuwa karibu sana, haraka akachukua simu yake na kuwasha data na kukutana na meseji nyingi kutoka kwa mama mwenye nyumba akilalamika kuwa amemzimia data na kwa nini usiku uliopita alikuwa ametoka ndani kwa Miriam, alikuwa anafanya nini. Zilikuwa ni meseji nyingi sana ambazo zingine ziliambatana na emoji za kulia. Hili likazidi kumchanganya Godi. Kwa nini sasa aniulize hivi? Au ananitaka? Alikuwa akijiuliza hayo huku kichwa chake kikiwa tayari kipo wazi kuwa mama mwenye nyumba alikuwa akimtaka. Lakini akawa akijiuliza pia yule mzee aliyekuwa akiishi naye ni nani. Akawaza pia na hatari iliyokuwa inaweza kumkuta. Kichwa kazidi kuchanganyikiwa zaidi alipogundua kwa huenda siku za karibuni Bi Husna anaenda kuwa bosi wake. Mpaka ratiba ya kwenda kwenye mazishi inafika, Godi kimawazo hakuwepo pale. Muda wote kichwa chake kikuwa kikiwaza juu ya hatima yake. Mpaka kuna wakazi Ramadhani ambaye alikuwa ni mfanyakazi mwenzake waliokuwa wameanza kuzoeana kidogo, akamuuliza, mwanangu, upo hapa kweli? Wakiwa kwenye hatua za mwisho tayari kutoka kwenda kwenye mazishi,
Mara macho Bi Husna yeye kugongana na Yagodi, na ghafla akapunguza hata spidi ya kulia, akawakiria taratibu huku akimkazia macho Godi, kiasi kwamba hata baadhi ya watu wakaanza kuangalia kule ambako Bi Husna alikuwa akiangalia. Haraka Godi akatoka pale kwa amesimama na kuelekea chooni mali watoni. Alipoingia chooni huko kihisi kichwa kilikuwa kinamuuma, na kwenda moja kwa moja katika bomba la maji kuosha kichwa chake na kutoa kitambaa kidogo katika mfuko wake ili kujifuta. Akiwa bado anaendelea kujifuta, mara message ikaingia katika simu yake. Alipomaliza kujifuta, akatoa simu yake na kufungua ujumbe uliokuwa umeingia. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa mama mwenye nyumba ukisomeka kuwa, nimefurahi kukuona Godi, umenitia moyo sana. Kisha akamaliza, asante sana. Ikawa ni ujumbe uliobadilisha kabisa mapigo yake ya moyo, hasa alipowaza amewezaje kuandika meseji hiyo na hali aliyokuwa nayo pale, kwani alikuwa akilia mno kiasi cha kushikiliwa. Akashusha pumzi ndefu na kuanza kutoka akiwa ameshika simu yake bila hata kuikata katika uwanja wa meseji. Akiwa anatoka mlangoni, akakutana na yule mzee aliyekuwa akiishi nyumbani kwa mama mwenye nyumba. Akiwa anaingia chooni, akapigwa na butwaa, lakini akajifanya kama hajari kilichokuwa kikiendelea. Akamsalimia, lakini wakiwa wanapishana yule mzee akamwambia, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua. Lakini pia ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata sehemu ya mkasa huu inayofuata, pamoja na mikasa mingine mingi inayofuata.